Miaka nyingi imepita tangu mke wangu aage. Na sijui mtoto nitamlea vipi. Hii kibarua imekuwa ngumu ukani mtoto. Itabidi nitafute mke mwenye atanisaidia kumlinda huyu mtoto. Kwa shida ni? Mtoto wangu, niko tu sawa. Nimefikiri tu venye, unajua nawaza venye nitaenda kwa kazi. Ndio kwa sababu umenipata nikiwa hivyo. Sawa. Unajua marafiki zangu, hiyo chama yenye tunataka tuanzishe. Tunataka tufuge nguruwe, paka, panya. Hata mimi sikubaliani na wewe. Unaanzaje mradi wa panya ndugu yangu? Hiyo ni rafiki na kushinda. Nini panya? Nini hata wanauza. Hebu niletee simu yako nipigie mjomba wako simu. Hebu niangalie hapo ndani. Usione umekuwa leo ukicheza game. Umeweka wapi? Moto iko ama umemaliza moto? Iko. Sasa acha nipigie mjomba wako akuje. Hello ndugu yangu. Uko mzima? Niko mzima. Nilikuwa nauliza unaweza kuja saa hii nyumbani? Saa hii? Sawa naja. Aya sawa. Asante. Ugundi? Shika. Endelea, ulikuwa unacheza game? Na endelea kucheza. Nataka kuenda kuona brother yangu Chokodo ameniita sasa hivi nyumbani. Nataka niende spidi tuone jambo gani ameniitia. Ndio sana. Utanipeleka ama niende tu mwenyewe? Tutafika kwa sababu hiyo ni family matters. Sawa, acha nikifika nione jambo lenye linatokea nitawaambia. Sawa mabro, nyinyi watu wangu. Haina shida. Penzi zito kilo 150 vile napata raha utaniambia nini? Kuna muda kama siamini na kuna muda nika Ochoko. Ndugu yangu. Asante sana ndugu yangu kwa kusikia wito wangu. Nimekuita kuja hapa. Kwanza Ogundi. Bila umeniita damu imemwagika tu. Najua. Lakini hatuwezi ongea kama umesimama. Ogundi, leta mjomba wako kiti haraka. Leta. Sasa umefanya vizuri kwa kukuja. Na niko na wazo. Ngoja kwanza nikae chini. Najua natoka huko, tunajua na kwa msanii. Najua. Kwani natoka nikiimba. Hii usanii bado hujaacha. Siwezi acha bwana. Baba yangu alikuwa kujeje. Si unajua mzee? Najua mzee alikuwa kujeje. Hata venye alikufa. Alikuacha kama maji mambo yako ya usanii. Ni sawa, nilikuwa nimekuita hapa ndugu yangu. Unajua wewe unakuwa na akili. Kabisa. Kabisa. Si ndio? Nimekuita hapa unisaidie suluhisho. Bwana nataka usimeje yako akufe. Bwana nimekaa nikawaza. Na hii kama umekuja hapa umenipata nikiwaza. Ilikuwa hii wazo yenye nilikuwa nawaza nilikuwa nataka nilete mke mwingine. Nilikuwa nataka nilete mke mwingine. Siwezi kaa hivi bwana. Mimi ni mwanaume bwana. Siwezi kaa hivi bwana. Hani Ochokolo. Bibi shemeji ndiye amekufa tu. Siku 3. Hujamaliza hata hiyo nini yenye sijui mnaitanga aje kwa kimiti. Maholi. Hujamaliza. Sasa unataka kuoa, watasema hata wewe ndio umeua shemeji ama umeingia Illuminati unataka kuoa. Ndugu yangu mimi unanijua. Mimi mambo na Illuminati mimi sijui. Lakini mimi nimeona tu bwana. Sasa shemeji yako ndio miezi 2 inaenda kuisha. Hata mimi nimesema siku 3 ni miezi 2 inaenda kuisha. Tukuje kwa point. Sasa mimi nilikuwa nimekuita hapo unisaidie. Nitaka niwe mwingine wewe unaweza niadvise aje. Sasa bibi mwenye unafaa uoe, unaangalia ametoka familia gani? Tamaduni yake itakubaliana na tamaduni yetu. Unajua tu mzee vile alikuwa anza sita wetu ataamuka. Ukioa tu bibi mwenye anavaa sijui longu nini. Anza sita ataamuka. Si ndio? Unaangalia ni wa familia gani, ako na tabia gani, atatunza mtoto. Na pia yeye ako na mtoto, anajua mambo ya uzazi. Unajua ndio kwa maana nimekuita ukuje unisaidie. Unaona? Na mimi nilikuwa naomba hivi, nikiwa mwanamke. Akuwe mwanamke mwenye anapenda mtoto wangu. Ama unasema aje akuwe mtiifu. Correct. Correct.
Sababu mimi napenda mtoto wangu. Sasa brother, uko sure ule mzee atakubali kweli? Mimi najua. Lakini lazima tujaribu. But unajua ule mzee ni mtu wa kanisa. Sasa ukijaribu kuenda ongea Kikristo yani. Kwanza venye nimevaa hivi niko sawa. Ndio ukienda kwa baba mkwe lazima uonekane smart. Chokole brother. Hapo uko sawa. Niko sawa, si ndio? Uko sawa hata ataka. Acha tuende kama atakubali kunipatia ushauri. Mzee? Yes. Habari. Oh, mzuri ni kijana yangu. Siku mingi? Yeah. Umetembea na mwenzako? Nimetembea na mwenzangu. Kuna jambo nimekuja kunishauri. Sasa tuweze shauriana kama tumesimama. Unajua wewe ni mzee. Lazima pia sisi tusiche kama tumekaa. Oh. Kijana wangu Masakari yako wapi? Yes. Leta viti wako wamekuja hapa. Karibu. Asante sana baba. Nilikuwa tumekuja kushauriana. Naona ulikuwa unasoma Biblia. Yeah, hii ndio huwa inanipatia hekima. So tuanze mambo ya Bible. Mimi ushauri wangu wenyewe nilikuwa nimekuja hapa. Huyu ndugu yangu kwanza. Okay. Anaitwa nani? Mimi naitwa Rayo, ndio brother yake mwenye anamfuata tu kwa mgongo hivi. Sasa ushauri wangu wenye nilikuwa nimekuja hapa. Unajua pale nyumbani tangu msichana wako aage. Nimekaa nikaona ni heri ningeleta mke mwingine mwenye anaweza linda mjukuu wako, maana anaona pale nikitoka pale nyumbani mjukuu wako huwa anahuzunika sana, anakaa peke yake. Okay. Ulikuwa unakaa kwa kiti? Nilikuwa na muda ule mchana ile vinyi nimewaza katika mawazo yangu. Ni heri nioe vitu vingine. Uko na mawazo? Niko na mawazo. Sasa ukitaka kuoa mimi naona bado bora ukwenda kijiti. Bora ukwenda kijiti ya kuchunga ng'ombe. Kijiti ya kuchunga ng'ombe. Nimeongea kimzee. Mambo mengine siwezi kukuambia kwa sababu wewe ni mko wangu. Bora uwe na kijiti. Unaona? Unaona? Nimeelewa mzee. Mzee nimeelewa. Umeona? Na hata huyu mko wangu huyu Masakari huyu siku hizi hata kuja kutembelea hata mjomba wake haizi kuja kumtembelea. Sasa hata huko nakuja kuna kutana na kijana wako. Hata kama unakutana na yeye. Sasa huyo si mtu wa uko wako, hata unakuja unamtembelea. Sawa, venye umesema nitakuja. Sawa. Sasa mzee, wewe ushauri wako unaweza niambia aje? Mjukuu wangu lazima alindwe, uoa mwanamke mzuri mwenye hekima. Lakini nimekuambia lazima uwe na kijiti. Kijiti. Ichunge na uwe na hekima. Sawa. Hekima inatoka hapa. Asante. Kwa Biblia. Sawa. Mimi ningeuliza hivi, unaenda kanisa? Ndio, mko wangu mimi kanisa kwa naenda. Mimi nimeokoka. Dada yangu alikuwa anapenda kanisa sana. Najua hilo. Unajua mimi siku hizi hata hata huyu ndugu yangu pia sasa huyu ndiye ameshika kanisa na nimeguza neno la Mungu aje ndio kusikia. Na sasa hivi mnaacha nini hapa? Sasa hivi mnaacha nini? Sasa hizi baraka. Tulikuwa tumekuja tu kupata tu ushauri. Hamuja kuja diriki. Tumekuja tu. Sasa siku nyingine tungekuja mzee. Unajua mzee, wewe ni baba, wewe ni kama babangu mwenye ulibaki. Yes. Sasa siku nyingine nitapanda sasa kuja kuona kirasmi. Hiyo lazima nikuje na kitu hata kama kachai. Msikuje tu mkuje diriki. Sawa. Haya, sasa mzee. Sasa soda bwana. Sawa. Sasa utakunywa soda, sawa? Sawa mzee. Ndio nitaanza soda. Mubarikiwe mkienda. Mubarikiwe mkienda. Sawa. Soda kama imeingia anasikia raha. Sawa. Sawa. Hata sisi tuende. Sawa.
Poa sisi. Niko na issue nataka kuongea na wewe. Nakaa pole na kumefurahia. Ni issue mzuri sana. Akani mzuri acha. Nilikuwa nimepata mtu nataka kunioa. Sijui kunaweza nini. Umepata mtu? Nimepata mtu. Nimepata bwana ananiambia. Mimi nakaa vizuri kwanza vile nimezeeka hivi. Najua pia mimi nataka ng'ombe, siwezi taka uzeeke kama bado mimi niko kijana. Mimi nimezeeka tayari. Sasa mimi nataka ng'ombe. Mimi hata sikatai, bora alete ng'ombe. Hata mbuzi 3 mimi nitakubali. Mimi nataka niwe ndio oleke. But niko tu hapa for 3 days. 3 days? Yeah. Unafaa nini hata sasa unaweza amuka sasa uende 3 days nyingi. Tuliagree hivyo. Aki 3 days nyingi. Sasa wewe kitu ufanye, mimi nataka kukwambia ukienda huko ukae vizuri, mheshimu na pia usikue mchoyo. Si unajua? Usikue mchoyo, akitaka mnampatia. So wewe ufike vizuri, mimi nakuombea nitakuchinjia kuku nikupe miguu iende nayo. Sawa? Unajua tu mimi sio mchoyo. Haya sawa, umpe kabisa. Sawa? Sawa dadangu. Haya sawa. Ndio venye nimekuoa. Mimi ni mwanaume na niko na rules zangu, niko na sheria. Jua huyu mtoto wangu ni kama wako. Na mimi nimekukubali mtoto wako, si ndio? Sasa huyu mtoto wangu umpende. Ni kama unaweza penda mtoto wako. Yule na mama yake alikufa. Sawa? Umpende. Japo mimi nimekupenda mtoto wako. Sawa, good. Hebu sasa simu kwanza nipigie kwa ule mjomba baba yako mdogo. Kama nimwambie akuje mimi nimepata bibi. Yes, ndugu yangu. Nilikuwa nakwambia hivi. Ule shemeji yako mwenye nilikuwa nakwambia nataka kuoa. Alikuja. So unaweza kuja kumuona. Ni sawa. Unakuja saa ngapi? Saa 9, si ndio? Sawa. Haya. Asante. Shika endelea, unajua unapenda game. Na hii simu ushenda mwenzako, sawa? Sawa. Hata acha mchezo sawa. Sawa. Na sasa lunch tunapika nini? Lunch unajua sasa jana venye tulikula sapa. Sio mwenyewe ndio unajua venye. Mabeste. Bro, ameleta shemeji. Tunaona shemeji akoje. Hodi hapa Uchekoni. Hodi. Tokeni nje. Tokeni nje, mimi babangu aliniambia sikaingi ndani. Tokeni nje, nataka kuona shemeji. Leo kitanda nikae. Bwana, hii ni boma yangu bwana. Hata sheria bwana, hii ni boma yangu bwana. Hii ni brother yako. Hii ni boma yangu bwana. Hata kama ni ndugu yangu, hii ni boma yangu bwana. Nataka kuona. Hata sheria, hata tutoke nje. Hata kama babaka alikufa mwenye Sawa. Karibuni mkae bwana. Sawa ndugu yangu. Karibuni bwana. Joko Shirada. Poa. Poa. Naona. Brother. Nakwambia mimi ni msanii. Nakwambia mimi ni msanii. Naona umetembea na asante kwa kuja, lakini sasa mmekuja na uwezi niambia ati unakuja na marafiki bwana. Shemeji nilikwambia mimi ni msanii. Sawa. Ni karibuni viti. Niwache kwanza wageni wakae. Asante. Hapo umenikumbusha. Kibro. Ndio umeniita? Ndio nimeamua nikuje na wenzangu. Hao ndio tunapigana na production hizo zetu, unajua tu. Ya usanii? Oh. Sasa lakini asante sana kwa kusikia wito wangu. Sasa venye kuna siku nilikuita ile issue ya kuleta shemeji yako. Najua hii. Hata Mungu amenibariki na nimempata. Nimeona? Nimeona. Ni sawa. Umemwona sio? Nimeona. Sasa huyu ndio shemeji yako. Nimeona. Sasa huyu ndio mwenye maamua tutakaa na yeye. Anisaidie venye ule shemeji yako venye aliaga. Sasa huyu ndio mwenye amepiga hiyo pengo. Ni vizuri. Shemeji. Brother yangu alikuwa na mtoto mmoja, ndio huyo. Alikuwa reactive. Umeona video active. Sasa nataka utunze huyu mtoto brother. Pia nimeona shemeji amekuja na kijana
kabisa. Udongo baba alituachia mingi hapo. Watajenga hapo. Watajenga tu. Watajenga magorofa. Unajua tena mtoto wa nje. Hata kama unajua kubwa lakini unaweza kwa anaweza kufanyia. Ndio. Sasa huyu mimi namchukua kama mtoto wangu. Hao ni mapresident wa kesho, shemeji na brother wangu. Mtunza hao watoto. Hope nasikia. Kuelewa. Sasa kwa majina hujanieleza majina. Mimi naitwa Rayo. Brother ya bwana wako mdogo mwenye anamfuata kwa mgongo. Marafiki zangu. Mimi Musani Khazir. Nilitelemba kitambo. Utaisikia tu. Ndio ule tu wa kitambo Eja naye rafiki yake mwenyewe. Ai. Nishawajua kwa majina na mimi naitwa Liza. Nimekubaliana na brother yako nitaishi na yeye. Ndio vizuri. Hapo mkisema hivyo ndio vizuri. Na wewe brother yangu unaamua aje? Mimi nilikwambia ile siku yenye nilikuita ukuje unisaidie ile mawazo nilikuwa na wazi. Venye yule shemeji yako mwingine venye alikufa atinio mke mwingine. Mimi sina pingamizi. Mimi nimempenda venye amekuja na mtoto, mimi nitampenda tu hivyo hivyo. Hiyo ni vizuri. Ukisikia brother umependa shemeji pia. Umependa brother ama amekuleta tu bila hivi? Sasa lengo ni pia awe akuheshimu kama ndugu yangu akuheshimu. Hiyo ndio vizuri. Hata pia mimi napenda kuheshimiwa. Sababu mimi nakupenda tangu ujua baba yake aliacha kuwa mdogo na mimi nimekukuza. Lazima pia yeye akuheshimu venye mimi nakuheshimu, sawa? Sawa, asante kwa kusikia wito wangu. Sasa mnaweza rudi manyumbani na mgotee mabesti huko, sawa? Okay brother, nitangaka hata kachai. Hebu kujeni. Sawa, harakisheni. Ndio tumefika. Sawa. Ugundi unafaa uchukue vyombo uoshe juu. Sisi tu kuja hapa kufanyia kazi. Unasikia? Osha vyombo, kuchota maji na kudeki. Unasikia? Alafu ushadii shika simu chezea. Asante mama. Unasikia? Harakisha. Umemaliza kazi zote zenye nimekuambia? Ndio mama. Alafu umeosha vyombo kila kitu na unakasirikia nani? Shadi, hebu ingia kwa nyumba uchukue chakula ukule, mandazi iko hapo. Sawa mama. Na mimi na kama mako utashinda hivyo na bado utakaa hivi ulale njaa. Babako ameleta hapa chakula. Ni vipi naona unaosha vyombo? Ameniachia nioshe vyombo. Na mwenzako ako wapi? Hapo huko tu amekaa anacheza game. Babako? Hayupo. Sijakula leo sikia. Na mama yuko wapi? Huko kwa nyumba. Anasemaje? Sijakula leo sikia. Na huko nyumbani unapika?
nakula tu kabisa. Anko mimi napenda tu na wewe. Ngoje. Karibu uje ni wangu. Mkana uzee mko yangu yuko hapa. Ameenda kufunga ng'ombe. Ameenda kufunga ng'ombe. Oya bwana bro, endea maji bwana umletee. Karibuni mketi. Anaishi hapa ni? Hapana. Sasa tungoje Karibu keti. Bana maji moto kai. Kwani hivi ndio mnaishi hapa? Hapana. Mimi nadhani ndo Wameanzana. mimi nafikiria mtoto wa dada yangu anaishi hapa kwa furaha. Kumbe hivi Mkwe mnaishi. Nini inaendelea hapa? Kwanza habari. Hata mimi nauliza. Hata mimi ndo najiuliza na nataka kuuliza hapa maswali. Mimi ndo mnaishi hapa. Tunafika hapa. Huyu mtoto msema huyu mtoto wangu huyu. Ametuma dada yake kuleta maji ya kunywa. Fika hapa na mwaga na amwagia maji kwa uso. Uguni. We, ni nini baya? Hivi ni venye kwa mnafanya venye siku hapa si ndio? Hapana, hapana dadi. Hapana, Wameanzana. We, Uguni. Hebu kuja. Maji atabadi jakauka. Hii ni mchezo, unajua hii ni mchezo. Mimi huwa sipendi hivi. Sasa ona. Huyu mtoto alikuwa na nguo sanduku kama 12. Ona hii ni nguo, angalia hivi ninabadilisha mtoto. Mimi ni heri nende ndani nyumbani. We. Ona vitu zenyewe. Nguo yenyewe nguo mama yako akikufa ulikuwa na nguo sanduku mbili, hata si sanduku moja, sanduku mbili. We, mke wangu. Kuja hapa, kujeni hapa. Kujeni hapa, kuja. Mbona unafanyia mwenzako hivi? Bana. Mama ndani yake. Wewe bibi yangu. Mimi nilikuleta hapa kwa boma hii. Nilikwambia mtoto ni yatima. Si nilikwambia? Mimi nilikwambia mtoto ni yatima. Sasa unauliza kama nani? Unajua na kuona. Unajua kwa hii boma hii. Mimi naenda na mtoto. Naenda na wewe mtoto. Bwana sawa. Chenye nimeona hii mtoto anaweza kufa. Acha kutoka baki bwana. Hii ni jela hii. Bwana umekuja hii ni jela. Hakuna vitu unanifanya mtoto ataenda. Wewe mkwe. Wewe naona kama ndio inakushinda wewe mwanamke wewe. Hata muongee aje. Kuliko mtoto akufe. Wewe mkwe. Nenda na wewe. Mkwe ni wewe, hata kuniongelesha bwana. Usifanye hivyo. Bwana. Kuna shida gani? Mtoto alikuwa anaangamia. Huko anamtesa. Nini mbaya? Nimeamua tu kwenda kutembelea huko. Hiyo Unaona vile unamuona hapa hivi. Hata achake. Angalia nguo zenye navaa zenye nimekaa. Pole. Najua nilipeleka nguo. Pole. Utakula omena? Odi. Karibu. Nimekuja. Mungu asisalimie. Utagota. Kijana, habari. Mzee. Habari. Rada. Wanagotanga mzee. Hivi. Hivyo. Na usiwapatie viti yale. Viti hakuna. Viti ya kazi gani? Mtu ndio alikuwa anatesa huko hata nikufa. Ndio mtaka nikuje kupumzika huko. Sasa Mungu wewe. Hakuna, Mungu ni wewe bwana. Hata taka chini tuote. Kaeni chini. Na hapa kuna kuwapikia kitu hapa. Njaa. Yapata pilipili. Lakini sasa Mungu wewe ametolea kidogo tokea kama tumesimama. Vijana wa siku hizi. Sasa wewe keti chini. Yasikia habari yako. Wewe hapa huyu ni mzee, usimuongeleshe hivyo. Usimuongeleshe hivyo, huyu ni mzee bwana.
kuja kutengeneza Sawa, kusema neno. Kaa chini wewe kijana hapo. Hapa ni nyumbani, hamtanifanya chochote. Sasa mzee, ndio nimekuja hapa nao. Huyu ndugu yangu, huyu rafiki yake, huyu ni mke wangu, yule rafiki ya huyu ndugu yangu, huyu ni mtoto wa huyu mke wangu. Sasa nimekuja na wao nimekuja kufuata mtoto wangu. Mke wangu alikuja nyumbani ghafla, na ndio mimi nilikuwa nimeenda kazi. Na nilikuwa nimeenda mtoni kufunga ng'ombe, na nikakuja nyumbani kama wanagombana na mke wangu. Ndio hata mara huyu mtoto wake amechukua, ametuma maji kumletea kammwagia. Hata mimi kushtuka, hata kabla sijatengeneza maneno, mke wangu akabeba mtoto akatoroka naye. Na wewe wakati unapotembea upande wa ukwe, sheria inasema kwamba si wewe utaongea, kuna mtu ambaye anakuwakilisha. Na katika hali hiyo unaona sasa mlikuwa mmeweza kuharibu mtoto sana. Bado mdomdhulumu. Hiyo ni viboko alikuwa. Na hivi sasa unaona vile hako sawa. Ni sawa mzee. Hata venye umesema, unajua mimi si lazima tulikuwe na mtu mwenye ataniongelea. Unajua kila kitu mimi nilimaliza. Kama ng'ombe nilileta, kama kufanya kila kitu nilifanya. Sasa hapa ni kama nyumbani. Sasa si lazima ati kuwe na mtu mwenye ataniongelea. Au amenipeleka na huyu ndugu yangu na nimepata mtoto. Mimi nimeokoka. Na singekuwa nimeokoka, ungepata kitu kidogo kama hii kwanza. Na nilikwambia kama uko na hii utuze naye utachukua. Sasa katika hali hiyo nataka huyo binti wangu yule ambaye ulichukua akuje nimwombee hapa toba, yani atubu, apate kugeuka, na baada ya kugeuka atafanywa kiumbe kipya. Na kisha baadaye ataishi sasa na mjukuu wangu kwa njia nzuri itakayompendeza Mwenyezi Mungu. Hapa mzee muongee. Chukua kiti. Unajua roho imeshuka. Sisi kama wana familia, wewe ni heshima tafadhali. Huyu kijana amenifanyia madharau, akaniambia nikae chini. Hata haina haja ya kukaa kwa kiti. Mimi hapa ni nyumbani. Nyumbani naweza kaa chini. Kwanza unajua huyu mke wangu amenifanyia madharau sana. Mimi wasipendi, lakini mimi nimekuja mtoto, nimetulia tu hasira, nimekuja mtoto. Boma ni langu si lake. Mimi nilikuwa bado sijaweka peana kauli, na nilikuwa nimehitaji binti ule ambaye ulikuwa umemchukua pia ni binti wangu tu, vile wewe pia ni mtoto wangu. Baada ya mtoto wangu kufariki, nataka nimwombee huyu apate kuokolewa ili muende mkaishi vizuri. Ni sawa. Lakini ni sawa mzee. Lakini mzee, kabla hujamuombea, sisi tulikuwa tunaamua huyu brother wangu achukue huyu ratego wake huyu.com ampeleke kwao. Uwezi amulia ndugu yako. Alikuwa anaua huyu mtoto. Mara kwanza nilienda huko. Hata aniheshimu. Mimi sijai kukosea brother wangu, nishai kukosea? Hapana. Sijai mkosea, aniheshimu. Sisi tumeamua abebe huyu.com wake apeleke kwao, alete mke. Huyu si mke. Shemeji wangu wa kwanza alikuwa mzuri sana. Yes. Suluhisho tutalipata kwa baada ya maombi. Manake Biblia inasema katika kitabu cha Marko 7:21, ndani ya mioyo ya watu kutoka mawazo mabaya. Sasa baada ya kuokolewa hatakuwa na mawazo mabaya tena, atakuwa na upendo, atakuwa na kiasi, atakuwa na mtu mzuri. Na ndiposa umepewa kitu. Ni sawa mzee. Hapo umeongea. Lakini mimi, unajua mimi nilihuzunika sana jinsi nilivyompata kama wamemwagia huyu mtoto maji, na ni mtoto wangu mwenye nilizaa. Na unajua imenifuruga sana venye nimekuja nikapata huyu mkwe wanagombana na mke wangu kuhusu mtoto. Kuomba sijakataa, utamuombea. Lakini mimi nataka kujua kwanza ni mbona kwa anafanyia mtoto wangu hivi? Mbona kwa anamtesa? Na ni mtoto wangu mimi nilimzaa, inaniuma mzee, inaniuma sana. Binti yangu njoo, sikutofautishi na yule ambaye nilikuwa nimzaa, kwa sababu nimeokolewa. Nataka ukuja hapa upige chini magoti na watu wote watasimama nikuombee. Baada ya kuombea utakuwa na roho safi na utakuwa mtoto wa Mungu.
Binti wangu njoo nikuombee, kila mtu asimame. Binti yangu piga chini magoti nikuombee ili upate kuokolewa, uzaliwe mara ya pili. Piga chini magoti. Piga chini magoti. Hata kama hujaombewa utaombewa. Fumba macho. Sema Mungu Baba. Leo nakuja kwako. Nakataa shetani. Sauti, toa sauti. Na nguvu zake zote. Kazi ni yangu. Na nguvu zake zote. Nimekubali leo na kusiwo uniandike katika kitabu kipya cha uzima. Leo naokoka na kuamini Kristo Yesu. Amina. Naomba Baba, katika jina la Yesu uweze kumtunza awe mkamilifu. Roho chafu zote naziondoa katika jina la Yesu Kristo. Kaa ni kushauri kuhusu yatima na wajane. Yes. Katika waraka wa Yakobo kwa watu wote, sura ya 1 ule mstari wa 26 unasema hivi: mtu akidhani ya kuwa anayo dini, wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, bali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Dini iliyo safi, isiyo nataka mbele zake Mungu Baba ni hii: kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Dini mzuri ni kuangalia yatima na wajane katika dhiki zao. Mkalinde huyu ni kama huyu ni yatima kwa sababu mama yake aliaga. Sasa mumlinde. Binti wangu tayari ameshaokoka. Wewe mkwe pia najua kwamba huwa unaenda kanisani, na kuanzia leo ukikuja mara nyingine utakaa kwa kiti, kwa sababu mambo yatakuwa mazuri. Nimekupa tu muda kidogo nipate kuchunguza. Kama sio hivyo, leo umekaa kwa nyasi, lakini wakati mwingine ukiwa hautashika neno la Mungu, utakaa kwa vumbi. Amen. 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 Manake Biblia inasema wema kwa watu wazuri wa Mungu na upanga kwa wale watu wabaya. Amina. Hivi tena bado mmevaa tena kofia. Toa kofia kwanza, tuko kwa neno. Sema amen. Amen. Sema amen. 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 Mtu mmoja akiokolewa wanashangilia mbinguni. Mbinguni pia malaika wanashangilia kule mbinguni. Piga makofi tena. Semeni omena. Huyu nilisema atakula omena, sio omena. Huyu atakula omena. Okay, asante sana.